Je, kweli kuna sehemu Kenya ambapo huwezi kuingia hata kama katiba inakuruhusu? Kwa sababu sasa hivi Kisumu imegeuka kuwa uwanja wa mvutano mkali, vitisho vinaongezeka na maneno makali yanatolewa, na baadhi ya watu wanasema wazi ya kwamba msithubutu kuja Kisumu, lakini wengine wanasema hii ni haki yao ya kikatiba na hakuna mtu anaweza kuwazuia. Leo nitakuonyesha video ambazo zinaonyesha upande wote wa hii story na ukweli unaweza kukushangaza kabisa. Kwa sasa ziara ya Linda Mwananchi kuelekea Kisumu imekuwa gumzo kubwa sana Kenya, na wakati wengine wanaunga mkono, wengine wanaona kama huu ni uchochezi, na Gen Z kama kawaida wamechukua mjadala na kuupeleka level nyingine kabisa. Video ya kwanza inaonyesha upande wa wale wanaosema hakuna mtu anapaswa kuzuiwa popote pale Kenya. Huyu Gen Z anayejulikana kama Samuel Republic anasema wazi ya kwamba Kisumu si pahali pa kutisha mtu kama Edwin Sifuna, na lazima aingie na kutoka ndani ya Kisumu akiwa salama. Hii inaleta hoja kubwa ya kwamba je, viongozi au wananchi wanaweza kuzuiwa kwa hofu? Watu wa Kisumu niliwaambia Kisumu ni ushago. Mahali watu wanaongea Kijaga, Kisumu huko ni ushago. Wacheni upuzi ya kutishia Sifuna ati asiingie Kisumu bana. Kwani Kisumu kuna nini? Hiyo one time tunaipeleka hapo Kisumu hapo ndo naenda kuiweka hapo Sifuna. Wacheni kutishia Sifuna bana. Ati Kisumu sikanyage Kisumu. Kisumu kuna nini? Kuna nini Kisumu? Kuna nini? Acheni vitisho baridi zenye mnatishia watu hapa bana. Yenu upuzi mko nayo. Na hizo machuki ndo zimefanya mmeishi kukua maluza. Mmeluzi kabisa. Mliangusha mpaka Raila na kura 200k. Kwani hakuna haja lo 200k yangetokea hapo kwa Kisumu wampatie? Hiyo ujinga muache. Ati Kisumu. Nyanya mmeishi kukua maluza na hata tunajuanga side yenye mnaua mna support huwa haishindi. Hii ni vitisho baridi mnapatia watu hapa bana. Hata mmenikasirisha. Ati Kisumu. Kumpafu. Sasa mambo yanachukua mwelekeo wa kushangaza zaidi. Huyu kijana anayejulikana kama Janeko Gen Z anaenda mbali zaidi. Anauliza swali la ajabu kabisa kuhusu laana ya Raila Odinga ambayo sasa inadaiwa kuhusishwa na Kisumu nzima, na anahoji kwa nini mara nyingi goons wanatajwa kuonekana Kisumu sana. Hii imegawanya watu vibaya sana mtandaoni. Wajaluo, kama ni ukweli baba ya Raila alilaani Raila, basi hii laana ilitufuata sisi sote Wajaluo, kwa sababu Wajaluo saa hii rally ya Linda Mwananchi inaenda Kisumu, na saa hii ndio story ya magoons imeamka sasa. Kila mali gun. Ukisikia hati gun napangwa. Kwa nini sasa ikifika kwa Wajaluo ndio sasa gun inaingia? Rally ya Linda Mwananchi haikuanza jana, ilianza huko Busia na imeshaenda Kitengela ikazunguka kanti yote, na sasa inafaa kuenda Luo Nyanza. Ndio saa hii tunasikia story ya magoons. Saa hii ndio wanasiasa wanachukua advantage kwa sababu wanajua Wajaluo ni watu wa kununuliwa, ni watu wa kufanya matendo maovu. Mbona rally ikienda hata vile ilikuwa inaenda Mombasa ama Nakuru ama wapi hatukuwa na maneno ya goons? Mbona sasa ikifika kwa Wajaluo ndio maneno ya goons inaingia? Mimi nataka kuambia Wajaluo hivi, tusipojichunga bado tunarudi tu pale. Na mimi nataka kuambia mtu yote mwenye anajiita goon, mwenye anangoja mwenzake akuja aenda pige hapo Kisumu, nataka kukwambia hivi, kwanza jua ya kwamba mtu mwenye utakuwa unapiga hata kuwa Mkikuyu, hata kuwa Mkale, hata kuwa mtu kutoka Mombasa Mugiriama, ama hata kuwa Mkamba, utakuwa unapiga tu brother yako mwenye unatoka nayo kwa boma moja. Utakuwa unapiga Mjaluo mwenzako. Kwa sababu mimi Kenya najua ni kwamba watu wenye watakuwa kwa rally pale ni mashemeji wetu wa Luya na sisi Wajaluo. Sasa wewe Mjaluo mwenye umekombolewa, wewe ni goon, ati umelipwa pesa kidogo, ati uende unaribu rally, utakuwa unapiga Mjaluo mwenzako. Kwa sababu mimi najua hakuna mtu mwenye anatoka Mount Kenya akuja afanye goonism Kisumu. Hakuna mtu mwenye anatoka Mombasa ama Masai ama Mkamba mwenye anaweza tumwa aenda afanye goonism Kisumu. Ni mtu tu Mjaluo kutoka Homa Bay, Migori, Siaya na Kisumu ndio watatumika na watalipwa kuharibu rally ya Linda Mwananchi. Lakini mimi nataka kuambia hivi, mimi natoka Kisumu na mimi kwetu siwezi, hakuna mtu mwenye anaweza nizuia kuingia kwetu. Nitakuja Kisumu na kama ni kuniua, muniue kwetu Kisumu, hapo tu Kisumu ndio mtaniua.
Lakini sasa sikiliza hii, huyu mwanamke kutoka bunge la Mwananchi anasema kitu ambacho kimewafanya wengi kushtuka, ya kwamba goons wakutane na goons, na kama ni vita basi iwe vita. Hapa sasa si mjadala tu, hii ni lugha ya confrontation, na hii ndio lugha inaongeza hofu zaidi kuhusu hali ya Kisumu. Sasa wacha Kisumu guni na guni kutane, na kama mnataka amani tutakuja na amani, na kama mnataka vita Kisumu tutakuja na vita, lakini hali ya Kisumu ni lazima ifanyike, lazima tuanze na maombi na tumalize na maombi. Asante sana Mr. Speaker. Wizi hapa Kenya. Mr. Speaker, kama president mwenyewe ni mwizi, wewe unatarajia aajiri watu wa aina gani? Hakuna vile baba anaweza kuwa mwizi na watoto wakuwa wachungaji. Sasa watoto wanafuata ile kitu baba yao anafanya, Mr. Speaker. Sasa hii mambo ya wizi ilianzia mambo ya pesa ya SHA. Pesa ya SHA ilienda, tukasikia uchunguzi inafanywa. Mpaka saa hizi hakuna matokeo. Tukitoka kwa SHA, pesa imewekwa ya mafuta hapa, imeenda hivyo. Saa hizi shamba imeporwa. Sasa Mr. Speaker, wacha president na watu wake waibe, kwa sababu hiyo ndio kazi mzuri wanajua kufanyia wananchi. Tukienda hapa kwa mambo ya gavana ya Nairobi, Mr. Speaker, gavana Nairobi ni mmoja tu. Tukiangalia huyu mwingine Sakaja, yeye aliwekwa hapo juu ako na dimples. Alindani hiyo dimples yake itamsaidia kufanya kazi, lakini yeye ni bure kabisa. Ameshindwa kazi mpaka amepatia William Ruto amsaidie, na William Ruto hakuna kitu anafanya. So Nairobi ni chafu kwa sababu mlichagua Sakaja. Kuna mwingine nasikia kama mnasema Gaucho, huyo ni third key. Hakuna mtu anachukua third key tupatie kiti ya ugavana Nairobi. Kiti ya Nairobi inaenda na kijana mmoja ambaye anaitwa Babu Owino. Na Babu Owino anachukua kiti ya ugavana Nairobi asubuhi na mapema. Mupende musipende, gavana wa Nairobi 2027 ni Babu Owino. Na si tafadhali, tukienda kwa mambo ya maandamano ya hii kitu tuko nayo kesho hii, linda wananchi. Nasema hivi, tuko linda wananchi na tunaenda Kisumu. Sasa kama kuna mtu mwenye amepanga goons Kisumu, tutakwambia hivi, sisi ndio guni wakubwa sana. Sasa wacha Kisumu guni na guni kutane, na kama mnataka amani tutakuja na amani, na kama mnataka vita Kisumu tutakuja na vita, lakini hali ya Kisumu ni lazima ifanyike, lazima tuanze na maombi na tumalize na maombi. Asante sana Mr. Lakini si kila mtu anakubaliana na hiyo approach. Huyu msichana wa Gen Z analeta kitu tofauti kabisa. Anasema katika katiba ya Kenya ya mwaka 2010 article 39 inasema wazi ya kwamba kila Mkenya ana uhuru wa kusafiri popote. Kwa hiyo swali linakuwa, je, sheria inasimama juu ya vitisho? Article 39 of the Constitution of Kenya 2010 provides for the freedom of movement. Yes, ni nyinyi ndio naambia nyinyi wanasiasa, because you are so shameless. Ati no intruders will be allowed in Kisumu. Which Kisumu? Kisumu si ni Kenya? Na watu wanaenda Kisumu si ni wa Kenya? So tell me how you are calling Kenyans on Kenyan land intruders? How? And do you even own Kisumu? And you are a public and you are in a leadership position, you are occupying a public office, and you dare, na unajaribu tu na unaandika na una smile venye umesema kitu ya maana. When did we even normalize this? Ilianza kwanza na wa makofia, ule gavana wa Kawig. Ule gavana Kawig ndo alianza hiyo story. Sijui usiwai kanyanga Nyanza, sijui nini, and then we normalized it. The other day we had the health, yes, akiwa Mandera akisema sijui nani asikanyange hapa Northeastern, na mwenye atamkaribisha atatandikwa. We had that statement. Somebody who is occupying a public office, restricting movement unconstitutionally for no legal reasons, no health concerns, just because he can, just because politicians have now started running this country. Alafu wanapanga goon wenyewe. Alafu ukiuliza akwambia, hiyo linda mwananchi ndio wako na guns, hiyo United Opposition ndio juu mna deal na mbuzi. Bana, we are not going to tolerate another mistake. Ndio maana tunasema one term. We are not tolerating another mistake. Something as simple as follow the laws of the land.
Follow the constitution, respect the provisions of the constitution. That simple. Lakini hiyo hamwezi, si ndio? Hiyo hamwezi. Ati no intruders will be allowed in Kisumu. Kisumu kwa nani? Nani amebeba title deed ya Kisumu? Ai bana, we are not going to do that. We are not going to normalize it. We are not going to normalize it. One term. Na sasa twende kwenye ground kabisa huko Kisumu. Hawa vijana kutoka Ubunga Kisumu wanasema wazi ya kwamba Linda Mwananchi wana haki ya kuja Kisumu na kuuza sera zao. Hii inaonyesha kuwa si kila mtu Kisumu anawapinga Linda Mwananchi, kumaanisha kuna sauti tofauti hata ndani ya Kisumu yenyewe. Hapa Kisumu sisi ni youth. Sisi ni youth na sasa venye tumeona venye kunaenda ni kama si sawa. Wanasiasa wetu tuseme UDA, ODM wote wanaenda kila mahali, wanakaribishwa. Mbona sisi tupinge kina Babu wakuja? Babu amegrow hapa Kisumu. Yeye pia kwa siasa. Mbona tupinge wenzetu wakuje kwa ground, kila mtu auze sera yake. Kura ya kila mtu ni sera ya kila mtu. Sasa uwezi tu force tupatie mwenye tutaki. Sisi tunawakaribisha mkuje. Babu wewe. Security kuwe both, serve kila mtu, si wote ni wananchi. Kwenye umesikia mama yetu amesema we are in democratic Kenya. Security serve kila mahali. Kama kuna Babu wanakuja, kina Sifuna wanakuja, wapewe protection. It's not a matter of war. Kama sio sisi watangoja nani? Hatuko Kongo, hatuko Rwanda, tunataka tupigane, hatuko Haiti. Hatuko Haiti. Tuko kadi. Sisi tuna support kina Babu, kujeni ground. Orengo na Karoli, welcome to Kisumu. Sasa ukichanganya yote haya, vitisho, katiba, maneno ya vita na support kutoka kwa ground, swali linabaki. Je, Kenya bado ni nchi ya uhuru wa kusafiri au kuna maeneo ambayo yana sheria zake zisizoandikwa? Na kama Linda Mwananchi wataingia Kisumu, nini kinaweza kutokea? Niachie maoni yako kwenye comment section. Katiba ifuatwe bila kujali hali au usalama uwe kipaumbele hata kama ni kuahirisha ziara? Bwana, mimi naitwa Rish Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. Bwana, tukutane kwenye video ijayo.